Muislamu ni ndugu wa Muislamu mwingine. Tuendelee kushirikiana, tuendelee kushikamana, tuendelee kuwa wamoja ili tuweze kufikia azma ile ambayo Mwenyezi Mungu ameieleza katika Qur'ani, lakini na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza kwenda katika mambo ya kheri na kujielekeza kwenye kheri, kwa sababu kama ilivyosema hapa, sisi sote tutarudi kwa Mwenyezi Mungu. Maisha ya dunia ni maisha mafupi sana. Wakati wa enzi zilizopita mtu alikuwa anaishi mpaka miaka 550, lakini anasema ameishi umri mdogo. Sasa hivi average ya kuishi tunafika miaka 60. Ukifika 60 tena wanasema ukiongeza tena na kuwa kama umepata bonus. Yaani kama umepata ya ziada. Kwa hiyo maisha yetu ni mafupi sana. Maisha ya milele ni huko ambako tunakwenda. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kufanya mema na kukatazana mabaya. Katibu wetu ametueleza vizuri sana sana. Sitaki niingie huko nikaharibu ile ladha, na mimi sote tumesikia. Mimi la kwangu nilokuwa nataka kusema hapa ni kuishi kwa umoja, mshikamano. Tuwasimamie sana vijana wetu hawa wadogo waweze kupata elimu. Kesho yake waweze kuja kutuongoza vizuri. Elimu zote, nikisema elimu nakusudia elimu zote mbili. Elimu hii tunasema elimu ya dunia kwa maana ya skuli, lakini na elimu hii ya akhera kwa maana ya madrasa. Kwa hiyo tuna wajibu kama wazazi kuwasimamia hawa vijana, lakini tuna wajibu kusimama kwa pamoja kuhakikisha vijana hawa wanapata maendeleo na baadaye wanakuja kuongoza katika maeneo mbalimbali. Wataongoza kwenye misikiti, wataongoza kwenye serikali, wataongoza kwenye maeneo mengine. Hawa ndio ambao tunawategemea baadaye. Tukishindwa kulifanya hilo, manake hatutafanikiwa huko mbele tunakokwenda. Tunaelewa elimu ni msingi wa kila kitu. Hatuna maana kwamba labda mtu hakupata elimu hatakuwa na misingi, lakini tumeambiwa hata mtume wetu Muhammad jambo la kwanza aliambiwa asome. Ndio maana iliposhushwa ile ikra. Na asome kwa ajili ya kwa jina la Mola wako lililotukuka. Kwa hiyo watukufu Islam, nasisitiza sana swala la elimu. Serikali kwa upande wetu tutajitahidi na tunaendelea kujitahidi, naamini nyote mmeona. Wazee wangu wa hapa Ndijani mmeona, na watu wengine naamini pia maeneo mengine pia wameona. Viongozi wetu wanajitahidi sana kuimarisha haya kwenye maeneo yote mawili.